Kumajira naitwa Calvin Suchia. Igemi ya leo itakuwa rahisi kwetu. Imekaa ngumu kidogo kulingana tulikuwa na challenges zetu kama team, na hizo ndo zimetukos tumeluzi game ya leo. Yeah, at first walikuwa juu, wameweza kupata hiyo bao ya kwanza, then kuendelea ni lack of concentration ndio imefanya tumeluzi hiyo game. Tukaluzi hiyo after hiyo. Lazima nitawakia concentration kwa team, then tawakia endurance ili walikuwa weak, wameishiwa na nguvu, that's why tumeluzi hiyo game kwa rahisi. Wamewachilia rahisi. Kwa majina anaitwa Billy Agai, mimi ndio coach wa Kisumu White Stars. Technically to our team, I think we have the boys really worked with the instruction, they really worked with the our game plan. We keep it low from first half and then we pick it from second half, and for the good of the game we used our chances for second half and then we made the comeback. Oh!